Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Igo leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kuna kudukuzi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa pamoja na sisi. Nikukumbusha kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tangaza nasi kwa bei rahisi kabisa na uwafikie wateja wako moja kwa moja viganjani mwao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Rais Samia, soko Afrika linufaishe wanawake vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu, tunaleta majibu ya tozo. Habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mpango atoa maagizo utekelezaji miradi. Habari katika ukurasa wa 7. Ruto kuapishwa leo, ataja vipaumbele EAC. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mke adaiwa kumuua kumzika mumewe. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni miradi ya bilioni 277 kuatua ndoo kanda ya ziwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete asifu JKCI kuipa heshima Tanzania. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne leo ya tarehe 13 ya mwezi wa 9. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mifumo ya kodi tozo ni kikwazo. Rais Samia aeleza ilivyo changamoto kwa wanawake vijana kuanzisha biashara. Joyce Banda asisitiza umuhimu wa yatengenezea fursa makundi hayo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika angalizo muswada bima ya afya ukitua mjengoni. Habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika hatimaye Kenyatta Ruto uso kwa uso wapisho leo. Habari ni katika ukurasa wa 23. Matumizi ya dawa zilizokwisha muda wake janga jipya. Habari katika ukurasa wa 6. Kimiti wananchi waelimishwe juu ya shabaha ya katiba. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la elimu katika ukurasa wa 13. Mwananchi limeandika saratani inavyozidi kuwa tishio kwa maisha ya watoto. Habari katika ukurasa wa 2. ACT yatisha CAG mzigo wa fedha za tozo. Habari ni katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima ya afya kwa wote kuokoa wengi. Wananchi wafurahishwa na kauli ya Samia, wasema ni mwarobaini wa kukosa matibabu, maiti kuzuiwa mochwari. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mataifa Afrika yaitwa kufanya uwekezaji nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Ruto kushuhudiwa marais 20 akiapa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Profesa Mkenda azindua tuzo ya Mwalimu Nyerere. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilio maumivu ya tozo cha sikika. Samia ampa maelekezo maalum Mwigulu. ACT yataka uwazi matumizi yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapewa angalizo bima ya afya kwa wote. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika macho yote kwa Kenyatta akikabidhi kiti kwa Ruto. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika uzito uliokithiri tishio wengi wana maradhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika hati ya mashtaka ya mkomisha Sabaya. Habari katika ukurasa wa 3. Mambo matatu kutikisa bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe, mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga ya mwagiwa bilioni 10. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe, mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamhuri, ambalo lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni balaa Magomeni Kota, kijana agushi death certificate ya shangazi yake kupata umiliki wa nyumba. Anadai kilevi ndicho kilichosababisha awadanganye maofisa wa serikali. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Malkia Elizabeth hata wababe walimnyenyekea, habari katika ukurasa wa 3. Mjadala wa tozo wakaribia kufungwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waziri mkuu wasaidia watoto hawa wanatembea kilomita 24 kila siku, habari ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tume ya fichua rushwa ufisadi Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Ruto alishinda kabla ya sanduku la kura, habari katika ukurasa wa 6. Huduma za Moi kuanza kutolewa Mtwara, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika makala Mtume Muhammad ni ruwaza njema, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni mbunge Mnyeti Matatani, jalada lake latua mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka DPP, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika tozo bima afya kulegeza bunge, mbunge CCM adobo siri kuhusu tozo kupitishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika ACT serikali isitumie chawa kutetea tozo, habari katika ukurasa wa 3. Polisi wamtega IGP Wambura, wanne wadaiwa kupora mamilioni ya mfanya biashara wa mazao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ole Sabaya wimbo ule ule, habari ni katika ukurasa wa 4. Rais Samia ataka vikwazo viondoke, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia ataja nguzo 4 ustawi wa Afrika, asema maendeleo ya pamoja yatafikiwa vikwazo vikiondolewa baina ya nchi na nchi na kuwekwa mazingira wezeshi. Pia haimiza kuwawezesha wanawake na vijana kufikiria fursa za kiuchumi na biashara katika soko huru la Afrika. Aeleza jinsi Tanzania ilivyochukua hatua kutokana na wanawake wanaodharauliwa na kuitwa majina yasiyofaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge kwanza leo, bunge EALA kutikisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yapokea kilio cha tozo, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango azitaka halmashauri kuongeza ukusanyaji wa mapato, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mwili wa Malkia Elizabeth wa pili kuwasili London, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi mabadiliko sheria makadhi kuondoa migongano mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ruto kuapishwa urais Kenya leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti Uhuru likiandika mkurugenzi PSSSF afikishwa mbele ya baraza la maadili, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, sheria ya kadhi kuondosha migogoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Samia atoa mwelekeo wa maendeleo Afrika, habari inaendelea kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar leo. Zanzibar leo limeandika Dr. Mwiguru akubali yaishe tozo miamala, habari katika ukurasa wa 4. Zanzibar Kuwait zajidhatiti kuimarisha uhusiano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali kupatiwa kifaa upekuzi dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar leo limeandika serikali yazindua mwongozo majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Putin Macron wajadili hatari iliyopo kinu za Poriza, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia imerekebisha kodi tozo kupunguza mzigo, asema lengo ni kuwapunguzia mzigo wafanyabiashara wanawake na vijana nchini, atoa wito kwa nchi za Afrika kupunguza vikwazo visivyo vya ushuru, kuongeza biashara katikati yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Tuzo ya Mwalimu Nyerere ya vitabu bunifu yazinduliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ruvuma ina utoshelevu chakula cha miaka 12. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika mmoja akamatwa Arusha akiwa na meno ya tembo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako upata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Wameshtuka, Onyango arudi, Kibabe Simba pewa gari, Mgunda anza. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sinema Yote ya Kisinda Yanga, Nabi afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika GSM ongeza bilioni 10. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Geita Wanajambo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Azam anda kufuru, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii gemu uwanja umeinama, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumanne, Bayern Munich vs Barcelona saa 4 kamili usiku Allianz Arena. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika balaa Ulaya liko hapa. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kutua Mgunda aweka wazi hatima yake Simba. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika mishahara Yanga kufuru, GSM yaongeza mzuka ya mwaga bilioni 10.9. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika mishahara ya wachezaji mbalimbali katika klabu ya Yanga. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Mtibwa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Moses Firi apania kimataifa, Nabi Azizikia pewe muda, Simba waitumia Prisons kuwamaliza wa Malawi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sportex limeandika Mayele apewa mbinu mpya Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sportex limeandika top 4 ligi kuu bara ni Simba na alama 7, Mtibwa na alama 7, Yanga na alama 7, Singida na alama 7. Pata nakala yako gazeti Sportex liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti hili inakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.